Aleluia. Aleluia. Praise be to the name of Jesus. Jina la Bwana libarikiwe. Glory be to the name of Jesus. Jina la Bwana libarikiwe. I know it's a rainy season, but we can still praise God. Can we? You've just given a human being some hand clap of praise. Can we give it to the Lord of Lords and the King of Kings? Zaburi 103. Psalms 103. Zaburi 103. From verse 1. Kutoka mstari wa kwanza. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not his benefits. For who forgives all your iniquities, who heals all your diseases, who redeems your life from destruction, who crowns you with loving kindness and tender mercies, who satisfies your youth with good things so that your youth is redeemed like eagles. Vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Ee nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maombi yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushikisha mema mzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama taji. Father, we thank you for your word. We appreciate you for caring for us. You brought us this far so that we may know who you are. And Lord, we pray that your word today, it will be a double-edged sword. It will be a double-edged sword. To cut, to separate the bone and the marrow. And Lord, we release ourselves to you. And Lord, we release ourselves to you. Use us as just vessels on this throne. Even as you open the spiritual ears of your people and the spiritual eyes of your people, may we fly together. May we have understanding that comes from it. In Jesus' name. And all the people of God say amen. And all the people of God say amen. Bless the Lord, O my soul. And all that is within me, bless his holy name. Come to bless the Lord, O my soul. And all that is within me, bless his holy name. Let's go to the next verse. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Who forgives all your iniquities, who heals all your diseases, who redeems your life from destruction, who crowns you with loving kindness and tender mercy, so that what? Your youth is renewed like the eagles. Before your youth is renewed like an eagle, there are some benefits that have to be accompanied by the renewal. You cannot just be renewed if a few things have not been taken good care of. And I want to minister to you for a few minutes because I'm struggling to the doctor. Please pray for me as I travel. On a message entitled, He Seeks Me and Not My Gifts. Na kwa kichwa cha ujumbe ni kwamba
You know, flying like an eagle is a gift. Ujue kupaa kama tai ni karama. You know, an eagle can see very far. Man, people who have a vision, it's a gift. Tai anaona mbali. Watu walio na maono wana kipawa. But I want us to understand the theme of this conference. Lakini nataka tuelewe kichwa cha kongamano hili. They will mount up with wings like watapaa juu kama tai. The emphasis is on like. Kusisitiza hapa iko katika neno kama. Notice this. Elewa hii. You are not an eagle, you are like an eagle. Wewe si tai, wewe ni kama tai. There are advantages and disadvantages of everything. Walking out from this conference and saying, I'm an eagle. I don't fly with just any other bird. I fly with eagles. Eagles don't fly with other birds. But the truth of the matter is, a Christian is called to walk with every person. Chukua tabia za tai ambazo zitakusaidia kuwa mwana na binti wa Mungu. Je, unayo mtu kanisani? Tunapaa juu kwa mabawa kama? Ombe jirani yako tunazungumzia kama. Wewe sio, wewe ni kama. Wewe ni mfano tu. We are speaking like an eagle. We are not an eagle, we are like example from an eagle. Eagles are very selfish birds. They are very good birds because they fight the storm. When they fly, they don't fly running away from the storm. They fight the storm as they go up. Ni ndege wa chuo lakini vile vile ni ndege wazuri. Ukipia wakikumbana na dhoruba ama na mawimbi, hawakipii mahali mawimbi yanaelekea. But they don't associate themselves with other birds. Lakini hawajishirikishi na ndege wale. Even their nests are high placed on high mountains, not on ordinary mountains. That's why you can see an eagle in Kenya. They have high mountains. Hata viota vyao vinakaa juu milimani mwa juu. Ndiposa hauwezi kuona tai Kenya, maanake hatuna milima mirefu. So don't let the devil use this statement to start using what you like to make you to be what you're supposed to be like. Usiruhusu shetani akutumie katika ujumbe huu kufanya wewe ambaye ni kama na ujifanye kuwa ndiye. Is someone get what I say? Je, mtu amepata kile ninachomaanisha? Now let's go to the book of 2 Corinthians. Tuende katika, in order to understand what God is seeking in us, yes, we are flying and mounting up with wings like eagle, like eagle. We are doing it like eagle, but what does God see as we do this? Kujua kile ambacho Bwana anatafuta katika maisha yetu, maana sisi ni kama tai. The book of 2 Corinthians chapter 11 verse 7 to 9. This is Paul talking. We're going to read so many scriptures so that I can dance session 1 and 3 in one session now. Tutasoma Wakorintho wa pili mlango wa 11 mstari wa 7 na nitaenda kusoma mistari mingine niunganishe session ya pili na ya kwanza pamoja. From verse 7 to verse 9 says, did I commit sin humbling myself that you might be exalted because I bring the gospel of God to you free of charge? I wrote that the church is taking wages from them to minister to you. And when I was present with you and in me, I was abandoned to no one. For what I had, the brethren who came from Macedonia supplied. And in everything I kept myself from being burdensome to you. And so I will. Sorry. And so I will keep myself. Reading story. Kwa kunyenyekea ili ninyi mtukuzwe, kwa sababu niliyohubiri injili ya Mungu bila ujira, niliwanyang'anya makanisa mengi
mali yao nikitoa posho langu ili niwahudumie ninyi. Nami nilipokuwa pamoja nanyi na kuhitaji sikumlemea mtu, maana hao ndugu waliokuja kutoka Makedonia walinipa kadri ya mahitaji yangu. Nami katika mambo yote najilinda nafsi yangu nisiwalemee hata kidogo, tena najilinda. Here is Paul. Hapa ni Paulo. Thinking like an eagle. Anafikiria kama tai. He is telling the church. Analiambia kanisa. Listen. Sikiza. I don't need anything from you. Sitaji kitu chochote kutoka kwako. I come from a church that is well to do. Nina kanisa, nimetoka kwa kanisa ambalo najiweza. And when I was present with you, and in need I was a burden to no one. For what I lack, the brethren from whom I came from Macedonia supply. I know people in high places. Nilipokuwa pamoja nanyi sikuhitaji kulemea mtu. I'm connected, well connected. Nimejiunganisha vyema, nimetoka kwa kanisa linalotuweza. I don't trouble anyone, I'm good. Sisumbui mtu, niko sawa. This is Paul. Huyu ni Paulo. The message sounds good. Ujumbe unahisi vyema. And can muscle the ego of a believer. Na unaweza tia misuli ya mwamini ya mtu. And if I'm a prosperity gospel preacher, I'll tell you, don't have a good sifa kugombamba. Bwana asifiwe sana. We have everything. It's a pride. Tuna kila kitu kimepeana. But you need to understand this book. Lakini lazima uelewe kitabu. Because the next chapter, Paul realizes I'm not as an ego as I thought. Kwa sababu ukurasa huo mwingine, Paulo anatambua kwamba si iko tayari kama vile. He realizes that his pride is a source of death to the people he's ministering. Alijua kwamba kiburi chake ni chanzo cha deni kwa watu wanaohudumia. Bwana asifiwe sana. Praise God. He says this. Maana anasema hivi. Discover something new that I want you to get to me. In 2 Corinthians chapter 12, verse 11 to verse 14. 2 Corinthians chapter 12, verse 11 to verse 14. I want you to read with me on the projector if you can read. You think? I have become a fool in boasting. Let's read it together. I have become a fool. You have compelled me. Mumenifanya niwe hivyo. Niwe mjinga. Are we together? You have compelled me. Let's read it. For I ought to have been commended by you. For in nothing was I behind the most eminent apostles. Though I am nothing. Let's continue. Let's read it together like we have life. Truly, the signs of an apostle were accomplished among you with all perseverance in signs and wonders and mighty deeds. Let's continue. For what is this in which you were inferior to other churches, except that I myself was not bothersome to you? Forgive me this trouble. Stop. Paul is apologizing to the same church that he was in here. He was in here. He was in here. Forgive me for this trouble. Paulo anaomba radhi kwa kanisa hili aliloliongoa hapo na majivuno, na sasa anaomba msamaha, anamwambia nisameni kwa kosa hili. In chapter 11 he's like, I don't need anything, hata nikihitaji kuna kanisa lingine ambalo nalikofiete huko ngambo inatumana na siku sana. Lakini sasa hivi anasema hili, nisameheni kosa hili. Some of the things that God gives us and some of the attributes that God wants us to emulate may create pride within us if we are not careful. Mambo ambayo Mungu ametupatia ama tulio nayo na ambayo Mungu atatupatia wakati mwingine zaweza leta kiburi ndani yetu. And now when you read this verse of scripture, na ukisoma mstari huu wa maandiko, you will notice a few things. Utagundua mambo machache. Paul in verse 14. Paulo katika mstari wa 14. He says, now for the third time I am ready to come to you. Anasema tazama hii mara ya tatu na mimi kuwa tayari kuja kwenu. And I will not be bothersome to you. Wala sitawalemea. For I do not seek yours but you. Maana sivitafuti vitu vyenu na watafuta ninyi. For the children ought not to lay up for the parents but the parents for the children. Maana haipasi watoto kuweka akiba kwa wazazi bali wazazi. And this is where my message is coming from. Na hapa ndipo ujumbe wangu unapopatikana. Paul discovers the heart of God. Bwana
For I seek not that which is yours, but you. Maana sitafuti vitu vyenu bali na watafuta ninyi. You see, if God wants you to mount up with wings like eagle, He's not looking at your gifting, He's looking at you. Anasema Bwana kama nataka wewe upae kama tai, hakuangalii kipao ulicho nacho, anakuangalia wewe mwenyewe mtu binafsi. You see, God created us to be a people who look upon Him for direction and not looking upon our gifting for direction. Bwana alituumba sisi tutazame yeye kwa mwelekeo wake na si kutazama vipawa vyetu ili kupata mwelekeo. So Paul apologizes to this church. Kwa Paulo anaomba radhi kwa kanisa hili. So let us take keen interest in the words just before that is just before the words. I will most gladly spend and be spent for your soul. Now, I know to tazame tuwe na makini kwa mstari ambao unasema kwamba ninafurahi nitatumika kwa sababu ya nafsi zenu. In 1 Corinthians 4 says, mstari wa 14 unasema, in the church of Corinth, katika kanisa la Wakorintho, therefore the third time I am ready to come to you. Tazama hii mara ya tatu mimi niko tayari kuja kwenu. And I will not be a burden, for I seek not what is yours but you. What a great sentence. And this is the waving flag of this sermon today. It's like Paul is saying, I seek to build up a church of whom it can never be stained. They honor me with their tithes, but their heart is far from me. Doesn't matter how much business you do.
You are still not mounting up with wings like eagle. You are still crawling like a snake. That's why Psalms 103 began by saying, "Bless the Lord, all my soul, and all that is within me. All means your wealth, your lack, everything, all that is within me, and forget not all His benefits." Church, that is, I want to be as open as I can. Nataka kuwa wazi niwezavyo. I'm sorry and I will apologize for now. Pole na nitambarani. I did not come to stir you up so that you can jump. I came to guide you so that you can see them. Sikuja kukutia moitisha ili uruke. Nimekuja kukongoza ili uone mwangaza. I expected you to be silent and not to say amen, but after this you tell God, "I thank you for the word." Many children are not connected to their fathers because their fathers don't have a hearing or a hearing of the children. They don't listen to the children. How many mothers can get emotions because husband do not hear the silent yearnings of a wife? How many marriages have been messed because of that? The wife wants the presence of the husband, but the husband is maybe on the cross of a fridge. Siukana. But the wife is like, when you came from this food, I needed you. You're the one who brought me. How many marriages are breaking because of that? The husband doesn't listen to the voice of the wife. How many parents have lost their children because they failed to interpret the signs? "I don't want your presence, Daddy. I want you." Ni watoto wazazi wangapi wamepoteza watoto wao kwa sababu hawapendewa kutafsiri maneno ya watoto wao wakiwaeleza kwamba sitaki kuwepo wako na kutaka wewe. Sitaki zawadi zako baba na kutaka wewe uwe hapo unifanye mwanaume. Aibia. Amonifanye a doctor in the house. How many people have lost their children into drugs because they never listened to the children saying, "I just want to be close to you, Mom"? Niwa zana wangapi wamepoteza watoto wao kwa madawa ya kulevya kwa sababu walikosa kusikiliza sauti za watoto wao ya kwamba ninakuhitaji wewe baba. Now listen to me. Sikilize. Because of these issues, kwa sababu ya mambo haya, the church is full of people who have never heard God say. Kanisa limejaa watu ambao hawaja kusikia Mungu akisema. I'm not interested in how you dress on Sunday. I'm interested in your heart. Ya kwamba sijalishi ziko baada ya kile how much you give, I'm interested in your heart. Sijalishi sana na kile unachotoa, ninajalishwa na moyo wako. I want to have communion with you. Nataka kuwa na ushirika na wewe. If you understand that once you give yourself fully to God, everything else will belong to God, you will not concentrate with things that will deter you from embracing God. Ukijua kwamba ukijipeana wewe mwenyewe, kila kitu chako kimepeana Mungu, hautaruhusu chochote. Are you guys here in church this morning? God is seeking you and not what you have. God is seeking you and not the ability to fly. Because you can fly and still miss heaven. Is church here? When you fail to interpret the signs and the language of God, you end up becoming a born again believer, but fully bound by the devil. Ukikosa kutafsiri lugha nzuri ya Mungu, ni kweli utakuwa mwamini ambaye umeokoka, lakini bado utakuwa umefungwa na shetani. You
become born again. But you are fully bound believer. Question. Sorry. Is that possible? Is it possible to call yourself an ego, but you're in bondage? Is it possible to say I'm born again, but you're still bound? Is it possible to be born again but still go to hell? Come with me to the book of John. John chapter 8, verse 31 to verse 36. This is Jesus talking. Then Jesus said to those Jews who believed in him, if you abide in my word, you are my disciples. Notice, he is speaking to the Jews who believed in him. He's not talking to people who don't know Jesus. He's talking to born again Jews. He says, then Jesus said to those Jews who believed in him, if you abide in my word, you are my disciples indeed. Let's continue. And you shall know the truth, and the truth, and you shall know the truth, and the truth. Oh, is anyone in touch? Should I go? Is anyone in touch? And you shall know the truth, and the truth shall set you free. I do obey. Hold on, Jesus. Hold on, Jesus. Stop talking, Jesus. Yes. If I was in this group, I would have told Jesus to please shut up. Wait a minute. Just keep quiet. Wachane na kiburi, tutasema sasa niangalie nini napaa.
abide in my word. Yesu anasema mkikaa ndani yangu. You shall be. You shall do what? You shall be my disciples in me, and you shall know me. Mtakuwa wanafunzi wangu. And me will set you free. Na mimi nitawaweka huru. There is a possibility of following Jesus in church continuously, and still you will never know Jesus. Kuna uwezekano wa kumfuata Yesu kanisani siku zote, lakini haumjui Yesu. I'm trying to give my heart out. Ni uongo mtakatifu.
matakatifu pia yapo. Bishop sinuhu sveto masemeza mzuri mzuri. Nakuja kwa mchungaji wako na mwambia, na tunataka nikuambia kuhusu mchungaji, lakini jumweni mwambati. Imefunuliwa na Roho wa Mungu mwambia, kusempia watu mini mini na mwambia. Sikuzi vile nina mwono upako kwa kidogo jini. Anaonekana kwa kichotoro. Lakini mimi tu nimeambia, bado unasengenya hata kama unaambia muombezi, Mungu alikuonesha uombe wewe sio peane kazi ya kuomba. Are you here? Yes. So you still say I'm sowing up with wings like eagle. You are not sowing up with wings like eagle. You are sowing up like a raven and there is nowhere you are headed. Wewe unasema unapaa juu kama tai. Nikwambie haupai juu kama tai. Unapaa juu kama kunguru na hakuna mali. I'm trying to teach us the do's and don'ts so that you can be what God wants and intends you to become. Nataka nikufundishe mambo ya kufanya na kutofanya ili ukue yule Mungu anataka uwe. You need to continuously act in the word of God. Unastahili kuendelea kutenda kazi ya mshiki ya neno la Mungu. Now, sasa the word abide, Jesus says if you abide in my word, the word abide in Greek is meno. Neno kukaa katika lugha ya Kigiriki ni meno. Meno, but it's meno. M-E-N-O. That's how you pronounce it. But sio meno ya kutafuna. Meno. Meno. Are we together? Chetuko pamoja. Now, this word means neno hili meno, ama kukaa kwa Kigiriki la maisha, to remain present. Kubaki ukiwa upo. To abide, to remain, to dwell continuously. Kukaa, kudumu, siku zote. You see, if you don't dwell and abide, you will make the same mistakes the disciples made when Jesus was in the Garden of Gethsemane. Wakati Yesu alipochukua wanajeshi wake watatu kwenda kuomba akamwambia kaeni pamoja nami wakati napoenda kuomba. That one abide in the when he is in the Garden of Gethsemane is the same word they are using meno here. In other words, stay put, don't be shaken, remain here. Neno hilo kukaa ndilo neno hilo linalotumika la kukaa katika kitabu cha Yohana linalomaanisha kaa, ganda, usitoke. But they fail to stay and watch, they just stayed and not watch. And everyone ran away when he got arrested. Na walikaa lakini hawakukesha. Na walipo wakuja walipokuja wote wakakimbia. Remember, these are his trusted three core, the inner circle of Jesus, the strong men of Jesus that he called. Let's go. He left the rest and he went with them. These are trusted people. Kumbuka hawa ni wanafunzi wake watatu wale wa Mungu. Aliwaita hawa watatu akawaacha wale wengine akamwambia twendeni. Tells me when the soldiers came to arrest Jesus, one of them ran away and left his clothes. Maandiko yanaambia kwamba wakati askari walipokuja kumshika Yesu, mmoja wao alikimbia akiwa uchi. Okay, no speed is that. And tunatoka mpaka mguu inatoka. What kind of speed is that? Tafadhali, ni kasi ya aina gani unatoka mpaka mguu inakutoka? Church. Kanisa. Abide in the word. Dumuni katika neno. If you are sowing like an eagle, is to be obsessed. If sowing up like an eagle, ikiwa kupaa juu kama tai, will make sense. Italeta maana. You need to abide in the word. Wahitaji kudumu na kukaa katika neno. You don't need to dwell on yesterday's anointing. As to what we should do tomorrow. The word is what should guide us as to what we should do 1 hour from now. The word with Christians is like we want what worked yesterday to work today. Even the most unpredictable soldier of God in the Bible never did what he used to use or never used what worked yesterday for him today by the name of Samson. Hata shujaa wa Mungu
that brings me to Judges a little bit. I want to show you something in Judges. Judges 15:15-17. This is Samson. He's faced by enemies. Huyu Samson amekumbana na adui. He found a flesh jawbone of a donkey, reached out his hand and took it, and killed 1,000 men with it. Continue. Then Samson said, with the jawbone of a donkey, heaps upon heaps, with the jawbone of a donkey, I have slain 1,000 men. Verse 17. And so it was, when he had finished speaking, that he threw the jawbone from his hand and called that place Ramah Lehi. Stop there. Naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautoa, akapiga watu elfu kwa mfupa huo. Samsoni akasema kwa taya ya punda, akasema kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda imepiga watu elfu. Ikawa alipokwisha kunena, akautupa kule mfupa wa taya mkononi mwake, na mahali pale pakaitwa Ramahel. We just spoken about Paul, who thought he's an evil man supplied from abroad, and the saints forgive me for this wrong. We have just seen the Jews who believe in God, but God says, you are not my disciples if you don't abide. Now we are seeing someone. Tumeona juu ya Paulo aliyejigamba kwa kupokea msaada kutoka wengine na akaomba msamaha. Tukaona pia Wayahudi waliodhani wanamjua Mungu, lakini kumbe walikuwa hawajamjua Mungu. Na sasa tukaona mtu mwingine Samson. But Jesus has sold. Now listen. This is it. I started by saying you can be born again but still fully bound. Nilianza kwa kusema kwamba ni kweli unaweza kuwa umezaliwa mara pili, lakini bado uko kwenye kifungo. I will give you 3 points and I close. Nitawapatia mambo matatu kisha nitumishe. Of a sign of a believer who is mounting up with wings like an eagle, but they are fully bound by the things that God has not. Ishara za kutujulisha aina ya Mkristo ambaye so that when those saints come, you have to step back and say, that's not for my time. I'm of a higher level. Are you here, church? Here is Samson. He is the first person who is teaching us today. He finds the enemy. He has no sword, he has no gun, he has no bomb. He looks at the enemy, takes the jaw of an ass, and then kills the enemy with it. Thousands of soldiers. Samson was living in the current era today as a Christian, I'm very sure. Bishop, if Samson was the modern day preacher like me and you are, that bone would have become an anointed bone. Na tunakata kidogo, unatoa tithe, unakutoa, nunua mfupa wa kuua majeshi. Hallelujah. Ikiwa Samson angelikuwa mhubiri wa sasa, mfupa ule aliotumia ungelikuwa ni mfupa ambao umepakwa mafuta. Tunauza, tunauza kidogo kidogo. Ati kama unataka utako, shikilia mkale 10,000 hapa. Ati pole. But Samson looked at the jaw of the donkey, looked at it and threw it away, did not even take it home for his throne. Lakini Samson alipoangalia taya na punda, alitupilia mbali, hakuchukua nyumbani. Some of you would have said hili ya kuonesha watoto, vile nimewahi kupigana vita vya wale wa 1, 2 na hata ya 3 na ngoja nitaua na hii hii. My friend, our God is a God who will not depend on what worked yesterday. Mungu wetu ni Mungu ambaye hategemei kilichotendeka kazi jana. Listen. Nisikize. Signs that you are an ego that is bound in bondage, number one. Ishara za tai ambaye ameyuko katika kifungo ya kwanza ni they dwell on what worked yesterday and what no man knows what God wants to reveal today. Wanadumu kwa kile kilichofanya kazi jana na si kile ambacho Mungu they don't long for a rhema word that can give life within soul. They dwell on what worked yesterday.
zao lakini wanadumu kwa neno lililofanya kazi jana. Nisikize. What yesterday is history, what God wants to do tomorrow is for the future. Kile kilichofanyika jana ni historia. Kile ambacho Mungu anataka kufanya kesho ni cha siku zote. Coming to the leadership of the church and tell them, unajua tumekuwa kwa huduma miaka mingi na hii ile naona unafanyaje utafaa. Sisi tulifanya mkutano na nani? No, you don't always be saying no, hata hakuna viti watu wa chini wa kiko. Who are you to say no? You are mounting up with wings of yesterday's anointing. Yesterday is gone, my friend. Today you must be in need for God to fill your flesh. Unapanda na mabawa na upako wa jana. Jana imepita, leo imefika. Unahitaji kusonga na upako. I want us to see the second person. Taka nione tuone mtu wa pili. Come with me to the book of Acts chapter 8. We are going to read very fast from verse 9 and then I'm going to give you the story behind this story. We need to abide in the word of God for us to mount up with wings like an eagle. Are you there? What does he say? But there was a certain man called Simon who previously practiced sorcery in the city and astonished the people of Samaria, claiming that he was someone great, claiming he was, that he's claiming, let's continue, to whom they all gave heed from the least to the greatest, saying, this man is the great power of God. And they hid him because he had astonished them with his sorceries for a long time. But when they believed Philip as he preached the things concerning the kingdom of God and the name of Jesus Christ, both men and women were baptized. Then Simon himself also believed, and when he was baptized, he continued with Philip and was amazed seeing the miracle signs which were done. Now, when the apostles who were at Jerusalem and the Samaria had received the word of God, they sent Peter and John to them, who, when they had come down, prayed for them that they might receive the Holy Spirit. For as yet, he had fallen upon none of them. They had only been baptized in the name of the Lord Jesus. Then they laid the hands on them and they received the Holy Spirit. Something now starts happening. And when Simon saw that they through the laying on all the apostles' hands, the Holy Spirit was given, he offered them money. Saying, give me this power also that anyone on whom I lay hands may receive the Holy Spirit. But Peter said to him, your money perished with you because you thought that the gift of God would be purchased with money. You have laid a part of boasting in this matter, for your heart is not right in the sight of God. Repent therefore of this wickedness and pray God if perhaps the thought of your heart may be forgiven. Please read it in Swahili very quickly, verse 22. You have 9:9. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana walishangaza, amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini alipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Naye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Na mitume walikuwako Yerusalemu, waliposikia ya kwamba Wasamaria imekubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao.